wetu wa uvuvi na pia deputy governor bwana Kifo Kita, Dr. Dichoi, tuko na mheshimiwa hapa Mr. Basode, bwana director, officers wenzangu, staff wa fisheries. Sote tunajua kwamba hii sekta ya uvuvi ni muhimu sana katika sekta ambazo zinachangia katika uchumi wetu wa Lamu. Nafikiri fisheries ndio ina contribute zaidi katika ile GDP ya Lamu County ikilinganisha na sekta zingine. Uvuvi wa Lamu mbo. Mpo? Tupo. Karibuni sana hapa kwetu ambao mtanufaika na hizi vifaa. Uzitumie makini. Ni kama chairman wa BMU ama AMU BMU. Leo hii Lamu County iko hapa. Kuja hapa pia vile vile kutupata vifaa vya uvuvi. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza ningetambua kuwepo wa mheshimiwa deputy governor. Nafikiri jamaa wakati mwingi watu wa uvuvi walikuwa tunalalamika serikali yetu kwamba imenyamaza. Lakini nataka kuhakikishia jambo moja. Kuanzia leo hisabuni ndio wakati wa watu wa uvuvi. Na wahakikishia. Hili ni jambo ambalo mheshimiwa governor pamoja na deputy wake tukishirikiana na MCA tayari kunao ufadhili kupitia municipality ambao utaleta vifaa vingi kusaidia watu wetu. Ambalo amenipigania pakubwa sana bwana Fahim Yasin Twaha kuhakikisha wavuvi wamesaidika. Ana kama unakumbuka walikuja wale embassy wa America. Bwana governor alifanya bidii kuwaleta watu kama wale na kushirikiana na wao. Mahali wamefikishana sasa ni komiti za undwa ili wajitayarishe kuja kufanya nini? Kusaidia watu wetu. Mshukuru Mwenyezi Mungu, niwashukuru nyinyi wavuvi kutenga wakati kwa na sisi hapa leo kwamba kuna vifaa kidogo kupokea, lakini pia muhimu zaidi ilikuwa ni kusikizana kwamba tuna mambo gani ambao tumepanga pamoja ambao tuyatarajia siku za usoni. Kwa hivyo tujaribuni kufikiria ni namna gani training lazima tufanye. Kwa hivyo ndugu zangu, tutapeana hizi, lakini muhimu zaidi ilikuwa ni hayo mazungumzo, message muzipate. Kuna mengine atakuja kwa haraka, kuna mengine atakaojaliwa kuwapata atapata, asokojaliwa atachilia dua wale ambao watapata wa wapata.